Sasa, huyo mlembo, alikuwa mlembo kabisa Malesabi. Alafu, tulikuwa tumesimama nyuma ya hoteli. Sasa mlembo akaniambia, before anything, twende tukakula. Tukakulane. Tukakulage. Tukakulage. Tukakulane ya hoteli. Kwa mtu understanding in my story. Sasa nikakaa hipi. Nikakumbuka, hata sina si. Sina simu. Sini katakuta simu. Nikapigia mbeste yangu wa Kenosi. Sasa nikamwelezea story ya huyo mlembo. Akaniambia nisuko mbali. Nene nikafanye kunyo. Ufanye kunyo. Kunyonge. Kunyolewa. Sini nikamwelezea mbeste wa Kenosi. Na mrembo umevaa na kunyonge. Sasa. Tony moja understanding in my story. Sasa. Mimi si kuwa na pesa. Si kuwa naezaenda kwa nyumba. Ukafanya aje. Sasa. Nikamwambia tuni tukachukue lo. Lounge. Sinambia sina pesa. Ay bro ni nini wewe? Mtu ni mmoja understand my strategy. Sorry. Ay sorry yako inakutana wewe hiyo. Unataka confuse wewe. Ay wewe. Kata kula yako. Yeah story kata. Ay.